wanangu. Jamani msikia Makonda amesema kwa TV jamani. Kwenye habari ile. Masuala ya usafi. Usafi wanangu kesho asubuhi saa. Yaani kesho Jumamosi asubuhi. Eh. Usafi ni sehemu ya binadamu. Unapoamka kwa asubuhi, unafika mazingira yawe safi. Mazingira ya binadamu inabidi yawe safi muda wote. Ongea wangu babu. Ni kweli lakini unajua nini? Sisi yani wote kwa kawaida tunapenda sana kuongelea hapa. Lakini mtu anaongelea mdomoni tu vitendo hivi. Sikizeni niambie. Ukienda nyumbani kwake mtu kama huyo. Sisi tunabeza unjue lakini kama zizi la ng'ombe kulivyokuwa cha. Masela. Haida ni. Na mpo yani au sio bwana? Shadi lakini wewe. Oya, makalia. Babu gongi. Bana vipi washikaji? Naona mpo yani. Washikaji. Kabisa unaona wanangu kama kwa dato. Story bwana, kwanza kabisa jana umenikwaza. Kwanza. Yaani umenikwaza nimerudi kwa mdogo wako nimefura utafikiri, yaani nusu ni ikijulikana kila kitu kilichotokea. Kwa hiyo nikishakukwaza, yaani hapa sijakukwaza. Bado nitaendelea kukukwaza. Kwa hiyo utafanya zaidi hapo. Nitakukwaza sana. Kwa hiyo sasa. Kwa nini ukinikwaza hapo unasikia? Kaga nyumbani kwako pamoja na mke wako, mbona unadhani nasikia raha? Na mimi naumia. Na hapa basi ya kukwaza. Kwa hiyo nataka ufanye zaidi. Ndio. Wacha na wale. Chaleo kinaendelea nini? Nashafika. Hapa mpaka jioni tunaondoka. Naomba hela hii mbali hapo. Hela nini? Sasa mimi ndio mimi nitakula nini? Sasa hizi jamani. Hatujaziandika. Bwana. Nishafika. Hatujui nishaandika. Baby bwana. Sasa tunafanyaje? Nakuona hapo. Nakuona mwenye unasugua gaga za hapa. Kato. Aya mwandio kama shara. Na upo. Mimi nilikuepo. Karibu. Tutaonana na Instagram, Facebook na mtandao mpya unaitwa na kadhalika. Za nyumbani. Safi, soko kunisusa hivyo lakini. Sime jangu wa jambo. Ajabu mwenzangu soko kunisusa huko. Hey. Hata simu. Mdogo wangu sasa maisha magumu, mambo kutembea tembea au mtu anahangaika na mambo yako. Tembee zije kwako nifanyeje? Hata simu dada yangu simu zipo. Hata simu mdogo wangu zataka vocha, wakati mimi wewe unanipigia. Hata sasa nipigie na unashindwa. Sasa nipigie bwana zangu hamna simu. Unapotea njia. Unazidi mwenye kunawili, unapendeza. Sana tu. Makubwa yale. Makubwa. Shoga yangu vipi? Kwa hiyo shoga. Kwa hiyo shoga yako. Hey, ndio maana na mambo ya kuambia kama mwanamke. Halo. Nasema inaga ushemeji, tunakulaga. Zamu ya nani leo? Zamu ya mani fongo. Usikonde bali ya wangu zamu ya. Subiri kikokotoo. Zamu ya nani leo? Zamu ya mani fongo.
Wana discuss eti wanaulizana swala la kwamba eti ushemeji wa huyu nani anamuita ushemeji wa Manipongo na ushemeji wa nani huyu anamuita nani unane nani unani Msagasumu eti upi mzuri shogangu shogangu Msagasumu mzuri shogangu hapo ndo napoharibu kama Msagasumu mzuri sasa mbona watu wanakuwa na ushemeji wa Manipongo naje kukotoa wewe usikize nikwambie hayo masiala yako ngirisubiri huko nyumbani na huo ombea kusoa hapa sawa. Nasema inaga ushemeji. Masiala so hapa ndipo na dadangu. Leo ah zamu ya Asha Boko usikonde bali ya wangu zamu ya kwa kesho. Wewe. Masiala ya nini? Kwani wewe usoga na huyu unaangalia. Watu wanalia. Dada nisikize mzali shamzoe ushoga yangu rafiki yangu tutapiga story hapa kama hii. Na mambo ya kike sababu ni shoga yako. Nikawakuta alivokaa kama hivi yani. Afu ndo mume wako. Afu ndo wewe dada yako. Wamekaa hivi hivi yani. Wewe una taya ujue huyu ndugu yangu. Zungumza vitu vya maana, zungumza vitu ambavyo havina maana, mnielewa? Dadangu mimi, wewe unajaka huyu dadangu? Wewe acha masiala. Hebu ongea kitu ambacho kipo katika point kwanza, nikuelewe. Ndio hivi niliwakuta wamekaa kama hivi. Nani? Wewe ndio nani? Wewe ndio mume wako afi huyu ndio shostisto. Sasa maana sikuelewi. Utanielewa tu vizuri. Wazako wanakulaga, kama ya nani leo? Anatembea na mume wako shogangu, nikupashe upashuke. Nimewakuta semu mingi wamekaa wenyewe tu. Hapo mume wako na shemeji tunakulaga nasema nanga subiri hebu acha masiala ongea kwenye pointi ambayo hipo ya ukweli alafu ujue huyu ndugu yangu sasa kama ndugu yako kwani unachokwenda kufahamisha ujue huyu ndugu yangu unachotaka kiongea cha ujinga ambacho hakina tamaana hapa duniani sasa kwani ni ule cha kwake shoga yangu yani hapo ndo hapo tu cha kwake nani mbona sikuelewi cha kwako kinaliwa shoga yangu. Yaani mume kama MBC yani. Kama subiri hivi wazako wanakula na chumvi huko. Sogea hapa kwa shoga yangu. Nini? Nipe ukweli. Sielewi unachokiongea hapa. Na nimekuzoea shoga yangu. Lako langu la kuko la kwangu. Wa vipi sasa na wewe usimwache aondoke mjinga mjinga huyu unataka usinifukuze shoga yangu. Niache. Sasa nikwambie. Kwa taarifa yako mimi sina tabia hiyo ndugu zangu wananijua kwa sana ndio maana uaminiwi. Hawezi kukuamini. Unafikia kwa ndugu yangu ndio hapo. Kwa hiyo sikuamini. Dada yangu namuamini kabisa. Mwenyewe namjua jinsi gani alivyo. Siwezi kwanza kufanya tabia hizo. Nawezaje sasa? Nilikuepo. Ila cha kwako kinaliwa shogangu. Babu wewe nenda. Mimi bwana acha kuzaa na umbea wako. Samani msiniite babu, sijawazalia mama yenu wala babu yenu. Nipushie gemie. Sio umevaeje? Naye dada yako hiyo. Yaani yule. Nikatibua leo. Yule ipo simu tafuta chupira shepu. Ile aonekane mwanamke kabisa. Kwanza na maziwa mbele yanamtosha. Ngoja niende gengeni mimi, shantibua size. Juu. Sasa shogangu, tutafanyaje? Dada Tausi, nina kaudambu udambu. Naposema kaudambu udambu, namaanisha kaumbea, kamchele. Eh? Nilikuwa nakaa jamaa mmoja anaitwa Kidogo mtaa pili. Leo hii vuvupu. Mtaani mtaa pili hapa. Ni mbea. Nuksi, mchonganishi wa ndoa za watu. Kama kashafika mtauu hapo. Ukikaa tu vibaya hivi. Pwa. Ukikaa hivi. Pwa. Ukikaa vile. Pwa. Mitandaoni. Sili kwanza. Ndio kama umenipita hivi. Huyo Kidogo yukoje? Wewe upo wapi? Yupoje? Nikajamaa kamoja kafupifupi. Yaani kama kae kadawa kachapiri don nitakaona kale. Sasa kae kadawa akazidi kidogo. Kidogo. Eh, kwa jina la hapa anajulikana kama Kikokoto. Kikokoto. Sasa hapo nimekupata. Kama ni huyo. Sawa. Maana kuna habari zimeshavurugika hapa juzi tu hapa ninapokuambia. Habari zimeenda mtandaoni zimesambanya hali yao imechafuka.
kwa tunajiuliza kila mtu ni nani? Kasha vuruge. Kivuruge, kivuruge, kasha nza kufuruge mtaa huu. Mimi nimekutana naye hapa jirani kwa maana kwamba nasikia singesikia kwamba kasha amia mtaa huu kwa maana kwamba mjiazali, yani wajiazali wenzako. Wakaa vibaya tu siyo hivi nimepostiwa. Hebu namba simu yako. Simu hii hapa. Nani mpigie mdogo wangu ule simu? Kwa nani? Hello. Okay. Shogang. Ah, nambia shogang. Ah, nimekuja kwa mwanamke mwenzangu. Mimi mwanaume. Ah, mimi mwanamke. Ah, namba wewe. Eh, shoga yangu na. Mwanamke wewe, shoga yako nani hapo mfano? Shoga yangu leo mko kwa petro unaonekana. Ninakujua. Kwa mangapi? Kuna haya. Wala hujui vibaya. Sasa mimi wasikai na wanawake. Namba wewe. Toka lini tukajua na mimi na wewe? Nimekuita? Acha. Eh, hapo ukae. Shoga yangu hapo ukae. Una kadi ya mwaliko wa kuja hapa? Una appointment na mimi? Kuna haya. Unajui vibaya. Haya. Watafuta wanawake wenzio huko, maana mimi mwanaume. Kosho gangu na Jamani. Wewe mtu gani usioelewa? Haya. Wasalimie. Ah, shogangu. Kwaheri. Siage. Usiage. Uliitwa? Rubeni. Kwaheri. Shoga yangu nikisimama hapa. Nakwambia nikisimama hapa. Wewe Asha, Asha. Hey. Wewe bado kuvaa dela. Wewe bado kuvaa dela nakwambia. Shogangu, yangu. Mbavu. Shogangu mimi nimekuja. Unajua mdogo wangu shogangu. Sasa lilotokea hilo la leo. No, maani zaidi ya yale ya siku zote. Nini tena? Subiri. Nikuonyeshe. Mungu chukua video anacheza na kanga moja. Ndembe ndembe, shogangu, unajua siku hizi Instagram, Facebook wapi wadada wale wanaocheza cheza wale. Unajua eh? Shahidi huyo. Huyu nani? Sio mdogo wako huyo. Shika mwenye shogangu uone. Washangani. Hebu shika. Mdogo wako. Kanga moja. Hey. Cheke mie. Na hii siku hizi kwa kwenye zile video za wale wa Instagram, Facebook wapi? Eh? Isi aibu hii jamani jamani. Aibu ndio. Aibu kweli. So wewe tu peke yako uko wewe wote. Uko mzima vipi tena shoga yangu? Kwani watoto wanajua kama yule ndugu yangu mpaka yuko mzima? Unafikiria hapa Instagram, Facebook wapo tu watu wa mtaa huu? Uko mzima wa kwenu hapo Instagram. Kwa hiyo umeona kila kitu. Una uhakika gani kama uko mzima kwa Instagram? Mwenzangu siku hizi simu za mjini touch bibi. Upo. Hata bikize mwenyewe na shoga yangu, mimi nikaja kuja kuniongesha sambusa, niingize siku. Kumbe umekuja kuniambia maneno yako. Bibi wewe nimekuletea ubuyu na nimekushuka. Ubuyu wa shoga hata upalii shoga yangu. Pilipili hata haijakoa. Yeah, habari ndio hiyo. Lakini nimekushuka. Kwa hiyo vipi shoga mchana huu? Hivi huyu mtoto analaana au kitu gani? Kaka mmoja jamani. Alikusudia nini jamani? Kama mgeni jamani kwa aibu zake. Kondo kama hivyo mpenzi wangu. Sawa. Ndio mambo mengine yakituzima sio kila siku tunakuwa tunarudia neno moja. Ni prati. Size na ina mbali na ndio kama ndio sawa. Mhm, kupiga simu. Kwa ndio kukuambia leo mna. Lazima tutoke. Sitaona tena gila. Peshi, mimi niko kwa ajili ya. Tu kama hivyo amna mpia. Baby lakini mzuri. Ah, wewe kwa kawaida. Wewe una wewe. Unaona?
Kuna simu inaingia mpya namba hii. Mwenye unajua sio shida. Yaani wewe usingeniambia. Nashika mkono mwenyewe. Ni wapi unaniambia mambo zenu? Karibu. Naona mkopoa poa yani. Hivi nyinyi mlimfanya kweli Mungu ana akili, si ndio? Mungu ana akili aliyemuumba Adamu akaja akamuumba na Eva. Ili hii michezo mnayotaka kuifanya nyinyi waifanye wale watu ambao wenye jinsia tofauti. Ah, nyinyi mnataka kufanya hizo mambo mna jinsia moja inahusu. Na kuona mtoto wa kiume lakini unasoga za kishoga kinoma yani mtu wangu. Shoga yangu, naomba usinijibu mimi hivyo. Yaani hapa tambua unaongea na kijana mmoja hivi amazing. Upo shoga yangu? Shoga yangu, nakuonea huruma yani. Ilololi ambalo unataka kupishana nalo shoga yangu, limesheheni tipa la vumbi. Likikuacha sijui. Upo? Yaani hapa unazungumza na mtu hatari. Mtu mwelevu mwenye akili tele kichwani mwangu. Alafu unavongea na mtu sio kwamba kila unaona msichana sana basi ndio apokea sala sana sawa. Hapo sio kila unemuona yuko type hii basi msichana kama unavyofikiria wewe. Unashanifahamu? Baby mkononi. Hivi ni kuuliza swali. Ukiwakuta watu katika mapenzi yao usipende kuingilia, umesikia eh? Ah? Wewe msela. Hapo basi twende kisela sela. Unasemaje sasa shogangu? Unatakaje? Ndio tuongee kiume tujipange yani. Kwa una nikazia yani mimi yani. Ujue kama mimi ni amazing plan hapa kitani. Sikiza nikwambie mwanangu mwenye uso. Kama ukitaka tuende kisela sela tunaenda kisela sela. Alafu na hiyo shoganga. Unasemaje kuhusu hiyo? Naomba kabisa na mimi ni mtu mmoja hatari. Sikiza msela wangu mimi mbalaya ni mimi na balani na kandamiza ni. Bora ungatwe na mamba kuliko kungatwa na mimi. Sikiza niwaambieni sasa niwaambieni kitu. Shogangu naanza na wewe. Sizungumzaje kwa kitu kwa maneno tu hadi vitendo. Selangu, yani nyinyi hapa mtazungumza na huyu. Nimewaona mnachokifanya. Yani nimewaona kwa macho yangu mawili na jicho la mzungu. Yana jumla macho matatu. Sasa mnanambieje? Kwa mfano yani. Fresh basi wewe unatakaje kwa mfano? Sasa sikiza nikwambie mwanangu mwenyewe. Wewe si msela, poa tu. Na mimi mwenye naenda kisela sela na wewe. Yaani kuanzia sasa yani njaa ikiniuma yani mimi nawatafute nyinyi. Komi jiko au vipi? Nikiwa na njaa yangu yani mimi nakutafuta wewe ili ulichotaka kufanya na huyu tunafanya mimi na wewe. La unaisikia huyu na wewe usikie na la unaisikia wewe na mimi niisikie. Oh unalopoka unalopoka yani kama mtoto wa kike. Wewe unatakaje yani? Kuona nikazia, si ndio? Wewe unasemaje? Sikiza hapa shogangu, upo nakuja na wewe. Nadhani hapa umenielewa. Nikiwa na njaa yangu, nadhani wewe umenielewa vizuri. Nikiwa na njaa yangu, nikutafute. Ulivotaka kufanya na bwana huyu, sijui bibie huyu, mimi na wewe ndo tulisongesha hilo jahazi, upo? Upo nyonyo? Upo titi? Umenielewa? Unaitikiaje sasa kwa mfano? Kwa hiyo wewe hivi wewe mwanangu mbona hivi? Haujanielewa vizuri yani. Wewe ongea kiume kama za kiume unatakaje? Sikiza sasa, yani michezo utakufanya na huyu na mimi nataka tufanye. Sasa hapa tunafanya hivi yani. Sikiza shogangu. Hiyo simu vipi? Andika namba. Wewe usimkazie kihivyo shogangu, sawa? Upo. Na wewe write your number here. Tena naomba muandike haraka haraka. Andika haraka haraka. Masefu mselangu yani. Mjita. Kamanda, lakini sogewe. Aha shogangu, msefu nani? Yani unajibu tu mshikaji wangu eh? Yes, Janet. Barida, sasa sikizeni kwa mimi. Naanza na wewe. Yaani ukiona namba yangu tu. Yaani hapo hapo faster tu unakuja. Vinginevyo utakuja kuatia aibu. Ngoja niwaoneshe kabisa kitu ambacho nilichokifanya ili mpate kujua.
mpo hapa. Sasa hapa mkileta fyoko fyoko, deni zi clip zenu nazipeleka kwenye gazeti. Ushawahi kuona clip kwenye gazeti wewe? Wewe mtoto wa kiume mwanangu, mambo ya shoga. Sasa sikiza mwanangu usinikazie au sio? Usione mimi boya yani. Ka vipi Barida? Mkiona namba yangu basi guest ama geto mnakuja kama kawa. Tuheshimiane. Barida shogangu. Potea kama vipi huyo? Ndio nini babu? Hivi chenga rafiki yangu yani anapoteza muda wake bure rafiki yangu kisa yule mtoto wake. Eh, hey, wanangu, mimi nini namwambia? Kipi? Yaani mshikaji naambua ni yule mwana, yani mwanae anamuuliza kichwa, yani yule anaweza chenga au sio? Yule mume. Anamnyimia chenga mtoto wake. Anamnyimia mtoto wakati wake. Sijui yani labda kuna kitu ambacho kinaendelea katikati hapo nahisi yani. Unaona bwana? Wewe mwanangu kukusoa wake ni chenga au demo akosema kwa pita pitia bwana. Bwana inawezekana una kusoa inawezekana mwanao kataliwe. Eh, usho kuna. Unajua mimi nilifikiria kitu kimoja. Katika chaenga na yule demu wake kutakuwa kuna siri moja nzito sana. Kwa sababu yule demu aweze akamnyima chaenga mtoto wake. Ndio babu. Wasikia. Wale wenyewe kazi yenu kila siku mkiamka mnazungumzia watu. Kwani mbona yako na mafuatilia? Ekoto ametushinda. Sikiliza mwanangu. Sawa mwanangu, ekoto amekushinda. Ila mimi hapa mwanangu, kila siku nafikiria je nitatokaje kwenye ile demu. Maana kila siku mimi naimba nyimbo afu wanangu amnisupport wala nini. Wewe bila kuelewa vizuri sana. Mimi naimba nyimbo amnisupport. Eh? Kada. Wewe unasema unataka kutoka vipi? Toka bila nguo. Kwa sababu wewe unajifanya muongeaji sana. Unipe support. Unataka support gani? Yani kwa nilipo tumbo lote linaniuma. Najisikia kuhara si kuhara. Ndio nini sasa umefanya? Nifanyaje kwani dada? Mbona sikuelewa? Kuna shoga yangu mmoja hapa, kaja mbona si grupu hili. Kanionyesha ni picha ni video. Video hiyo shoga umetoka kuoga. Umevaa kanga ya blue na madoa meupe. Ni nyeupe si na madoa ya blue kitu kama hicho. Huko nje unasugua gaga bibi. Yaani walivyokuchukua kwenye hiyo simu kama unacheza kisingeli sijui kama sijui unacheza rusha roho mama taratibu afu akakugandisha shoga nini nikufanya hivyo ulioga nje siku hiyo au dada sikiza nikwambie mimi siku ile nakumbuka nilikuwa natoka chooni na yaani natoka chooni pale na niko pale nje najisugua akapita kikokotoo na hisi huyo kikokotoo huyo huyo subiri kwa dada nikamtafute huyo maki naona anazidi sana kunifuatafuta. Kipana njonae, kodi na hatu wawili shoga mita alipa. Tumfunde leo. Uwai kuludi sasa, uspo mpate useme. Bora, tumkome shoga. Ndiyo baby. Amine leo nasikia flaa sana. Unafikiri, kuliko siku zote. Ila nashukuru kwa yote. Kwa wewe osi. Tinafiki kila kitu kiko vizuri, ya osi. Kwa osi gali. Sawa, eh. Kwa hiyo. Uko vizuri sana mtoto. Unafikiri? Safi. Kwa hiyo mimi nafikiria hapa kila kitu kiko vizuri. Wewe. Ba mwenye nyumba? Eh, habari za hizi? Ah, salama za kwako. Asante. Upo kama kawaida. Naona upo na yeye kumnasemaga vitu choloni. Ah, tunajua harakati.
Ah, kweli harakati za Dr. Pimbi. Wapi tena za hizi? Ah, ulipo nami nipo. Kama kawaida shugangu, naona upo. Ah, feshi. Ausi? Eh, si tupo bwana. Ah, subiri kwanza shugangu, sawa? Ila ba mwenye nyumba mimi na tushamalizana. Ngoja nimalizane na shugangu hapa. Ehe, shosti. Nadhani wanikumbuka vizuri sana. Na hadi zetu appointment zetu unazikumbuka vizuri sana shugangu, upo? Eh? Sasa hapa ndo nimekutafuta shugangu. Zile appointment zetu na nilikwambia yani nimetoka huko na kutafuta kote huko na kutafuta shogangu mitaani kote huko nimekutafuta mpaka basi tena napiga simu yako umezima wako nizimia mimi umenekea sio call bellin hizo mpaka nikuulize swali uliza swali hakuna anayeuliza majibu siku zote unanijua tena nakujua vizuri sana na wewe unanijua vizuri sana au umenisahau niambie kama umenisahau nikuharibia hapa na mimi nilianzisha timbuli langu. Na sasa tuliaidiana kabisa nikiwa na njaa nikutafute. Shoga yangu leo mimi nimekutafuta. Nina njaa twende tukashibishane. Ah, baba mwenye nyumba. Samahani. Nakuomba kabisa ugomvi usiuingilie. Kwani kuna tatizo gani? Hapa kuna tatizo gani au tatizo bunduki shoga yangu upo? Yaani hapa nimemfumania pwim pwalala. Shoga yangu tunaenda twende. Shoga yangu niambia upo na huyo au upo na mimi? Ah, shoga yangu twende. Ba mnyumba usimtie mwenzako majaribuni, muache. Twende shogangu. Ba mnyumba tulikuepo. Sawa shogangu. Na isitoshe shogangu, nikisikia pompo alila mtaani ili ninalo. Nimeliona hapo shogangu, tena vizuri tu. Acha nikamalizane nayo. Mambo mzima. Nakuona petu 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 petu. Vipi safari wapi tena? Kushangaa hivyo vipi? Eh? Yaani utafikiri labda umekutana na mtu ambaye hujategemea kama siku moja utamuona mtu kama huyo. Ah, nimeshangaa kwa sababu bwana wewe kuna nilizoea kukuona pale kwetu pale. Pale guest pale. Wewe umezoea kuingiza wanawake wenzako pale guest kwetu. Lakini kitu cha kushangaza umeingia na kikokotoo. Vipi mpaka hapo? Sijaelewa. Sasa kitu gani mambo kama hayo unaanza kuniuliza nataka nikwambie nini kwa mfano? Umeingia na mtu tofauti. Vipi? Kashakula mzigo bado? Kwani vipi naona taka? Mimi? Aka. Mimi naogopa baba atanichapa kwa sababu ananipelekaga madrasa. Vipi? Mlipoingia ndani kaka. Kakupiga picha au? Kwani unajua vitu vingine ni vya secret vya watu wawili. Sasa unavotaka wewe nikwambie vitu kama hivi. Unatakaje? Yaani sijakuelewa mpaka dakika. Aka. Nataka kufahamu mama kama kakupiga picha. Imekula kwa. Kanipiga unaona. Kakupiga? Mama yangu una simu nyingine au simu ni hii? Kwani tatizo ni unajua sija kwa. Mama hapo lazima nitakukuta kwenye Facebook nitakukuta. Insta nitakukuta. Wewe mtandao wa kijamii wote nitakukuta. Hadi kwenye SMS wewe nitakukuta. Tena naomba nikuache. Embu unajua sijakuelewa. Hujanielewa? Kwani unamaanisha nini? Ehe, yule ashakutangaza, atakutangaza tu. Yaani tena mama, naomba nikuache. Kwaheri bwana. Poa nimekumisije baby? Kelishi naona. Yaani mimi nimekumisa na mpaka nikiingia msalani sijisaidii kwa laa. Nakwambia. Hapo ndo ninapomisi mahaba yako mume wangu. Yaani kila nikikaa nyumbani. Kila nikikaa. Sio kwa kupendeza huko lakini. Yani kama kawaida yangu shogangu. Yani nipo kama sipo yani. Na hapo uliponiona hapa nimemetisha laba na begi. Naona wapi hiyo? Nipo tu nimeamua kutokelezea tu mtaani ili bebi wangu akikuona washituke yani wakiniona mimi na wewe. Mnaelewa vizuri? Hapo ndo ninakupendea bebi wangu. Yani wewe acha. Mbona utasema mimi hata? Tena wananikodolea macho. Tena wananikodolea macho kweli kweli yani wewe acha. Ninapenda mna wewe. Kwa hiyo mama. Poa, niambi. Nani yako? Nani yako? Shoga yangu na wewe. Umekuja hapa mtu msalimie, akujue, umjue hata kwa jina ndio umuulizie maswali. Na kusalimia pia ni heri maana waungwana kukutana lazima tusalimiane. Eh. Fresh, mambo vipi? Mbona umsalimie kwa heshima na adabu? Nisikize nikwambie.
sipo kwa ajili ya kupoteza muda, nataka kujua wewe nani hapa. Penzi wangu. Hivi unavyojiona una hadhi ya kuwa na malaya kama huyo? Malaya ujasikia? Wewe mimi ni malaya? Yeah. Wewe mwanamke mimi ni malaya? Hivi kati yangu mimi na wewe nani kahaba? Kati yangu mimi na kidogo unamwona huyo? Kati yangu mimi na wewe nani kahaba? Nimekiona shoga yangu, tena nimekiona haswa. Kati ya mimi na wewe nani malaya? Kwa taarifa yako, malaya ndio mchana huo ndio mavazi yao. Unajifanya umevaa dira ukaficha makucha yako. Wewe endelea kusema naye tu mama. Sawa. Mtoto wa kike zote anakuaga hivi. Sawa. Mimi nimeamua kwa hivi kwa sababu najua mtoto wa kike zote ana kauli. Unasemaje wewe? Unasemaje? Tena naomba unisikilize kwa umakini sana. Sawa? Mimi sio maraya kama unavyofikiria wewe. Sawa? Mimi sio maraya kwa sababu unajisiri upo. Malaya kawaida yao mchana ndio mavazi yao. Hayo. Wanawake wenye stara uwezo kukubali ukaweka kichochoroni kama hapa nje ya nyumba yangu. Niko na mpenzi wangu, niogope nini? Niogope nini niko na mpenzi wangu? Sehemu zipo kibao kwa ajili ya watu kama nyinyi. Niko na mahabuba wangu, niogope nini niko na mpenzi wangu? Kwa taarifa yako mwanamke maraya hawezi kuwa hivi, sawa? Sawa. Malaya ni wewe ambao umetoka huko kuja huku kufuatilia mambo ya watu. Vipi kwani? Stara sio vichochoroni bibi wewe. Pole sana. Leo. Pole. Shafahamu. Pole. Mbona hujapendwa? Ukatangazwa kila kona, kila mtu akakujua. Mbona nimetangazwa kero? Kwa umetangazwa. Eti leo hujanitangaza? Naomba udili naye ukishankupe vizuri tu. Ukishadili naye tu nipige simu baby, nishamalizana naye. Ndio tunakutana hapo tunafanya hivi. Sawa shoga. Usijali na mimi sina muda naye mtu wa design hii. Kumbe unajiuza. Unasagea na mwanamke mzima baada ya kukaa ustirike kama wanawake wenzio, unakaa unafanya mambo ya ajabu ajabu. Wewe Mungu yupo. Tazama sana muangalie kwanza. Malaya mkubwa. Mimi sichukui taifu hizo ulijibebesha ukadhani nitakutaka. Chafu tu wewe. Ah. Ebola. Mambo. Mambo. Chwai mambo. Kopo. Ah. Kuna shiala. Yaani wangu mimi sikumpokea. Mimi mpokea hivi tu. Yaani sioni sifiki kama kufa niko nyanga nyanga. Kama kuoza afunza tu yani. Mbona mbona mzima? Mzima naongea yani. Ndio masuala yake. Ndio hapa. Na kupenda, na kulavu, na kulavu ingi. Yani, tuwe kituichi? Kimoja. Kimoja. Hei. Na kuona bebe? Jena wa zamani. Sana. Kuto bado vipura. Ala. Bado mtoto naita. Aya. Mashida geni. Mwe. Mwe hacha. Yani hapa mambo yenye, mle mle. Na mime yona kwa vile vile. Sasa. Nipoozi angala ulo, itulie. Mzigo unayo? Pesa unayo? Tatizo pesa? Pesa sio tatizo. Tatizo matumizi. Kwa sababu kwanza njaa inaniuma. Njaa tu. Njaa inaniuma pa nilipo. Hiyo shida njaa, acha kabisa. Shida njaa, acha kabisa. Kwa nini ukupe kidogo? Wapi? Ukamshe. Jana wa zamani. Ukamshe mama. Baby, sweetheart. Ngoja nini ukupe ukamshe mama. Na mimi naona kabisa mzigo. Da. Na. Kitu cha bwana watu wanakuambia roho ya Mungu. Vitu vya mzungu. Vitu vya mzungu. Unaanza nicheke. Niambie baby. My sweetheart. My carpet. My lotion. Yana hapa. Yana zamani baba naita. Yana hapa nitafutuka. Oh. Kwa tunafanyaje? Mimi naona kwenye saa 12 unaonaje tu nani? Saa 12 bado mapema. Bado jua. Kwa mbea ndio wale wale kaingia sehemu fulani. Ah, kikokoto akasifika. Unamuonaje kwanza? Ah, mtu yuko vema. Ah, ana majungu yule. Ana misufulia yule. Mtanzima najua. Sasa tufanye mbili kasoro au mbili kamili. Fanya mbili kamili. Mbili kamili eh. Sasa kama utawai wewe. Tusubiri. Lakini wakati unanisubiri unatoa oda. Nikiwa mimi na kusubiri. Nipe bia. Utanikuta mimi na vivinjari. Natumia. Nipe bia hiyo. Nipo chaska. Watu nakutana wajua. Landa ba. Mana pale. Pana ba. Yes. Siamu za kujua.
za kujivinjari wenyewe wanasema. Kijana zamani. Mizaji hapa sina maneno mengine. Kwa hiyo tunafanya. Ile baadaye. Baadaye weka pande my baby. My siati. Nakula vipi? Sana tu. Mwa. Baadaye. Poa. Kwa baadaye basi. Asante. Mwe. Mwenyezi Mungu ajua kuumba. Kumpigia nane lile. Ngalianzaje lile? Nisha kulitafuna tafuna. Nisha kuliguja gweda. Mbona leo ufizi tutatoa jasho? Hata nikoma. Kawaida baba, kama kawaida, wananiita mtoto mama Stamili kikokoto, umbea mwendo kasi. Yani umbea siachi mpaka waniimbe kwenye singeli. Mwaka huu, mbona nani? Mbe watu wajimaliza. Mbe bwana. Urara, leo. Kani Daily News. Hivi nilipandaje? Nilipanda pasta pasta mwenye kushuka. Ya! Yaani mtu kama huyo, msiongee naye wala nikibishi yani. Yesi ana shughuli? Ile siku ya shughuli, mdogo mdogo yani. Pale tunza mwanangu zaadi zote tunachukua. Wewe shoga yangu weacha. Ninaisubiri hiyo siku kwa hamu. Nyesi mnamwonea huruma hiyo kijumbe. Naenda nabeba kila kitu hadi ile mizadi aliyoiandaa. Ndio naambie ni mtaona hiyo siku. Mwanangu atapata aibu. Asipotoa kila kitu nabeba ndani. Mwanangu atapata aibu. Halo! Naona mpo. Za size. Ah, za size kama kawaida. Kiuno 12, shingo 43, hips 54. Labda tuzungumzie tu urefu pamoja na upana. Maana hips idadi nishakuwa. Kokotoa mpaka huku. Ah, faza. Na yeye mpaka hapa. Mpaka kwa huyu. Mimi nilikuja kumuona tu. Huyu mjumbe wangu lazima aje kuniona. Ndio naona aje akukuone mpaka kuinamisha hivi akuone mpaka mgongoni. Safi. Kikokotoo. Naam. Unajua mara nyingi sana nasikia kesi zako kwa watu. Kama wewe mbea. Hapo ndo alipokosea hapo. Bwana mjumbe, AK Balozi, hapo ndo alipokosea. Mimi sio mbea. Mimi ni mgoni kutoka Ruvuma, Songea, Mbamba Bay, Mbinga, Msamala ili yote ile mfano. Kama Chinula tunajua huko. Lakini tabia yako ya kuchukua maneno kutoka huku kupeleka sehemu nyingine. Sio vizuri. Kumbe nalichukua neno la hapa nalipeleka huko. Kumbe sio mbea mimi. Mbea ni mtu ambaye anafanya kazi ambayo Mungu amefanya nini? Anataka unajua Mungu anataka kitu cha ukweli unajua. Kwa mimi nikitoa neno hapa na maana la ukweli nalipeleka huko. Kwa hiyo na sadiki kwamba mimi ni mbea. Wewe ni mbea. Ah, nisikilize. Mimi nasikia sina uhakika kama wewe ni mbea. Basi kae hivyo si una uhakika. Mama mimi mbea. Wewe ni mbea. Mimi ningekuwa mbea shoga yangu ningelitangaza lile nilokukuta pale sikule kwenye kile kibanda na mzee Majanga. Nimekajiwa batu mzee huyu mwenye mapengo huyu. Haya kata. Mpenzi wangu wewe uongo. Uongo na ulinikuta saa ngapi muda gani na chochoro gani? Saa ngapi namba niambie. Akiukweli hapo. Muda gani? Okay. Pale kwenye kile kibanda pale. Kibanda gani? Subiri, kwenye kile kibanda ila kiukweli sikuangalia saa. Ndio nilichokosea mimi kutokuangalia saa. Nimekukuta na mzee Majanga mwenyewe sasa yule mzee yule. I say kikokoto mzungu wa uongo. Mimi nafikiri uongo. Usipoteze muda kwa sababu kuna watu wananisubiri. Nasikia umeniita ndio maana nimekutafuta mzee wangu. Kwani hapa ndio nyumbani kwangu? Ungekuja kwangu. Ah, kwa kuwa hapa kwako. Au guest hapa mnapokumbatiana wewe na lazizi wako. Kikokoto, huyu ni raia wangu. Kwa hiyo nilikuja kumuona.
Sasa kama wewe raia wako, basi mimi Mtanzania wako. Yaani unamchanganya mpaka anajipiga piga mikono hivi. Yule unafikiri sio kama anapenda kupiga piga mikono hivi. Wewe okay. Unamchanganya zaidi. Sasa nimekuja kumuona tu. Sawa mzee, kama nimekataa, basi uje kwangu na wewe umuone kama ulivyomuona huyu. Mzee bwana. Nikwambia kwamba mbea, wote wanakuambia mbea mbea. Wewe ujionye kwamba mbea. Mama, nimepewa macho ya kutizama vya mbele, sijapewa macho ya kujitizama mimi. Sawa, mimi naona wewe ni waache kidogo. Ah, so tuache mzee. Tumuache yeye. Tumuache, twende tu. Na ile hapo kama ulivyolikuta hapa. Yaani kama ulivyotuona, lazima utasikia. Nakupa siku hii. Nishasambaa. Muone hivyo hivyo. Sasa mzee wangu sikiliza. Si wanadai mimi mbea. Sasa sikiliza na hili. Kama mtani litatapaka mzee wangu, basi amini kwamba mimi ni mbea. Kama nimelimezea moyoni shoga yangu, basi liache na amini kwamba mimi sio mbea. Mimi wala sio mbea, ila tu nasemaga tu ukweli. Wewe ni mbea. Mimi na uhakika kabisa ni mbea. Yaani nakupa siku hii moja. Utakuja kusikia kabisa yashia kutabari. Mimi mama nimesema wewe sio mbea sababu sina uhakika. Ila watu wanakulalamikia wewe ni mbea. Sasa subiri na wewe kama utanilalamikia ama la. Ukinilalamikia basi uje mimi mbea. Lakini nasemaje kwa hili mzee wangu? Haya bwana. Twende. Tulikwepo mama. Mzee beba vipi? Nenda kule. Naona sivyo unajitahidi kutembea. Hivi ni kweli mtu ana mzee majanga? Mzee, yani kwa macho yangu haya mawili nishai kumkuta na mzee majanga, na leo hii kwa macho yangu haya mawili nimemuona akiwa na wewe. Na tena na kwenye kutangaza, nitatangaza kwa mdomo wangu. Na uhakika kwenye swala hili mimi wastakage ushirikiano aina wote. Kwa sababu niko makini, yani nikiamua kusema ukweli. I see, sijui kama nitaenda motoni mimi. Moto. Wewe hapa ngoma drum mnachuana. Sasa mimi mzee majanga kama na ile akilisikia atajisikiaje? Ngoja nisikilize. Hivi niache kama hivi. Tena hata ile kesi yako ile. Wale nitakule wewe mbea. Mimi nitajua jinsi gani nakusaidia. Nikwambie kitu shogangu. Yaani kwa hili nitajitahidi. Shoga. Kitu shogangu. Shogangu tena jamani. Nitajitahidi yani kuvumilia kuliweka roho. Ile kinibidi tena. Nitafuta ubaya. Tokoto na kuomba. Hata mimi nakuomba. Bana inatosha, inatosha. Najua inatosha. Shoga yangu mimi nikuja. Shoga yangu mimi nina matatizo. Na kama nina matatizo, hata sielewi naanzia wapi na niishi wapi. Na laiti kama ningemjua anaoanzisha haya matatizo, ningedili naye. Yaani sielewi kabisa siri za ndani mimi na mume wangu, ugomvi mimi na mume wangu. Unatoka nje kila mtu anapopita ninyoshe mimi vidole. Sijui hata ni nani alopeleka hizo siri. Lakini mbaya wako namkumbatia shoga yangu. Na chimbuko la haya matatizo ni kikokotoo. Kikokotoo si ndio rafiki yako? Kikokotoo ndio mbaya wako. Na kikokotoo ndio anayekuja kutusambazia hizo habari. Kwa hiyo alokuja kukufikishia naona yamemuuma ndio maana akakuletea. Kuja nikwambie shoga yangu, mimi ubaya wa kikokotoo sijauona. Kwa sababu kikokotoo toka ahamie mtaani kwetu ni shoga yangu mimi. Pika pakua, lake langu, langu lake. Sasa unavyoniambia mimi wewe kikokotoo ndo ananisambazia hizo habari, sijaona na wala sijai kusikia. Una maana gani? Sikia nikwambie, lako lake, lake lako. Basi na ili la kukusambazia usilalamike. Kwa sababu gani? Kikokotoo alikuwa anakaa pale, kuna mama anaitwa Mwendokasi. Huyo ni noma kuanzia mpangaji mpaka mwenye nyumba. Wewe mpangaji wake kikokotoo tumemsuta mtaa mzima. Kama kahamia kwenu. Sasa nahisi na huko pia kaanza. Kwa hiyo usilalamike. Wewe umesema utachunguza, si ndivyo? Ndio. Kwa hiyo chunguza, ukipata jibu usilalamike. Mkumbatie kikokotoo. Unalolambia sipingane nalo wala sibishane nalo. Ubaya kikokotoo sijaona. Inabidi mpaka nichunguze nijue kipi hasa ubaya wa kikokotoo na nimjue huyo ambaye anatoa siri zangu mimi kupeleka sehemu nyingine. Na light kama nikimjua ama zake ama zangu sitomuacha nasema. Sawa mama, mimi nimekuelewa. Kuhusu kikokotoo inabidi nichunguze. Nichunguze kwanza, nikijua ndo nitajua maamuzi gani ambayo nitachukua. Lakini kwa sasa hivi unavyoniambia sijui kikokotoo, bado kabisa siamini na sijaelewa kabisa.
Esnaga. Nikija kwako na kuja kusaki kesi tu. Sasa wewe kuja kwangu hiyo vipi? Yaani na habari unasikia. Yaani watu wanakuheshimu sana hapa mtaani. Yaani wanasema ukitaka ushauri mzuri nenda kwa Shabo. Ushauri mzuri mimi mjumbe. Wewe kweli ya Shabo kwa kutembea na shemeji yako huyo? Shemeji yangu. Ndugu yako kabisa. Hizo dada mdadamu hizo. Hata mimi nimezipata. Umzisikie leo. Yaani kote zimeenea. Wewe una uhakika? Eh. Na mimi niongeze. Ndio. Yaani mimi mtuzama yake yangu timamu afu nitembea na shemeji yangu. Mimi na waziri. Sasa ni kwa mimi. Mkiongea kitu mwe na uhakika nacho. Eh. Alikwambia ninyi habari hizo nani? Sikiliza. Mimi msiri wangu hata siku moja sasa. Ah. Nimeshakuelewa. Ndio maana kumbe kikotoka naambia wewe kuna akili jambo la kwanza. Jambo la pili kanaambia wewe siku hizi unamaliza watu watu mtaani wanafunzi wa shule watu wanalipia ada, wanalipia watoto wao, wewe ndio unatembea nao watoto wa watu. Ukija ukatoa mimba wewe baba wewe. Mimi niliona hicho kielaza chako hicho nikajua wewe una akili sana. Watu wanasema watu wenye kielaza wana akili. Kumbe wewe kielaza chako kimekaa kwa ajili ya kutua ndege tu. Kikotoka alikwambiaje? Kikotoka niambia kwamba wewe kazi yako ni watoto watu wanafunzi watoto wa shule. Hivyo wewe uonee maana hata familia za watu wewe uonee maana watu wanalipia ada. Wewe mtu mzima na akili yako unaona una kielaza hicho unakuwa wewe mtu mzima mwenye akili yako timamu. Kumbe kielaza chicho nani yani ndege zilikuwa zina uwezo zilikuwa zinaruka katika kielaza chako. Mpaka mjumbe naye apiko na hivi. Kidogo. Unaona anamtafuta la undani kikotoa. Hivyo umekaa mkao hamna la kuongea mna mzungumzo swala langu mimi ajabu ajabu. Mbona wewe umekaa kikotoa kwa mzungumzo wangu? Yanauma eh? Hey. Sindano hiyo na kama sindano sio doctor wake wa kiume. Eza baba mjumbe kinasa hivi. Eh, nimejiongeza baba. Ah. Basi mbele jiongeze. Shuga yangu mimi mama ananichefua. Yaani bora tena anakuchefua mimi kanikaa hapa. Unajua kanikaa hapa. Unajua kampate huyo. Yaani kama unavyoziona. Mbona mna hasira hivyo? Kwani kuna tatizo gani? Hasira hasara kweli hilo nalijua. Hivi wewe baba, una haya wewe? Eh? Unampangishaje mtu ambaye hana umuhimu kwako? Au unayafurahia yanayotendeka hapa mtaani? Si ndio eh? Hivi nataka kukuuliza kitu kimoja. Wapangaji wote waliojaa mjini hapa hujaona ndio umemuona huyo malaya wa kiume? Eh. Yule mwanaume, na kati yule shosti mwenzetu, madira anavaa. Siku sio nyingi namtengenezea dira tight na tatua tavana sisi. Asa na wewe kama utafurahia baba. Alhamdulillah na wewe utakuwa tunakubalisha. Eh. Halo. Ni mnaongelea nani sasa? Mbona mimi sio wewe? Kikotoo. Na mwingine. Swala yani kikotoo msiniambie lolote. Mimi mwenyewe amesha nikinai baka hapa ninavyowaambia. Hivi mnavyoniona hapa hii safari inaelekea kwa mjumbe. Ingelikuwa umeamekunai ungeweza kutoa mbali kwako. Sisi tumetoka kwa mjumbe. Nataka nikutangaze. Mjumbe mwenyewe kashamkinai. Pagaji wako hasini hana sara. Ana star hata robo mtoto wa kiume yule. Umesikia? Kila alionalo mtaani kote anaenda kusambaza. Yaani kama umenifanyia saizi saa 12 kabisa. Nilishakupa kwa mwenyewe. Upo baba? Sasa sisi tunachosema, mjumbe kashamkinai baba yako. Sisi mfanya kazi wako, sisi mfanyaji wako. Bwana dai hivi. Yeye mwenyewe atakuja kwako atapata kikopoto. Sisi tumekuja kukufuata wewe, wanaume wewe. Tunachokuomba, mpatie mfanyaji wako notice ya hama. Na asipo hama, tutadili na wewe. Yaani mimi naona hapa tunapoteza muda. Hicho tiko hivi tunawapa squeeze. Usipomtoa wewe mtu wako,
bila litawausu. Bila itafanyeje? Litawausu. Pamoja na nyumba yako. Naona twende na mode wa action kwa sababu maneno yamekuwa mengi, alafu wanajifanya wao maneno na katuharibia mtaani. Yanao tendeka kwa mtaani wanafurahia. Wewe aliyokutangazia huko, umetembea na yule mwanamke ulizika naye? Eh? Au tuambie vizuri tukulee ndugu yetu au ndio hivyo? Sasa, sasa sikilizeni. Yule jamaa ujue sheria anaijua na yeye. Kwa hiyo eh, kwa hiyo uweze ukato notes nikiingia ovyo ovyo yule ananifunga mimi sheria anaijua. Ni mna tunachukulia poa eh. Basi sheria anaitajikana sheria. Aliza. Naongea kwa sheria. Kikokoto, upende utakufahamisha. Usipende utakufahamisha. Unaelewa? Kama amezoea kuwazungushia watu mtaani kama rede. Vipi na tutaicheza. Unaelewa? Pamoja wewe, kikokoto pamoja na chakula chako. Jamani, nisizeni niwaambieni. Huyu anatupotezea muda. Tuende tukafanye mambo yetu. Utajua hiyo kwa sababu ndio kama hivi. Hilo mimi nalifanyia kazi. Lakini sio kwa kukuruka mmekutaka nyinyi. Yule jamaa sheria anaijua. Mimi mwenyewe na familia yangu mpaka sasa hivi hapa. Asante bwana. Habari za spini? Karibu sana. Asante bwana. Hapa. Nzuri, salama. Ah, salama. Simbie. Ah, huko kwema. Ah, bwana mimi nimetoka, nimefika nyumbani nikuta mjumbe wako. Anga nimebana unatuma mjumbe. Ah, basi Skype bwana. Ni kweli. Nipata ujumbe kule. Ndio nguvu nishafika hapa. Sasa mimi nilikuja nyumbani. Ndio. Nafika nikakulizia. Nikamba huyu mtu ameondoka. Ndio. Basi akirudi, mimi nakuita. Sawa sawa. It is nice. Sawa sawa. Sasa mimi nashukuru kwa yamii. Huko ile kijana kikokoto. Kikokoto huyo. Mimi nilikuletea bani. Au sawa sawa. Mama na mtu anataka kutefu. Nakumbuka sana. Sasa nimepata malalamiko yake. Yule kijana anasukua mtaani kote. Eh? Eh. Yeye ni logeri. Yale yale logeri. Anachukua neno la hapa na kuleta pale. Huko. Yaani kwa kifupi Kuswahili wanafsiri wanasema meya. Sasa kutokana na jambo kama hilo, mama nikasema tangu mtu mzee wangu aje hapa tujadili. Sawa sawa. Kwa maana ile huwa anasema kiasi. Maneno ya mzima hayo maneno ya mzee. Akidondoka chini, alitokibuli. Mimi nimeamini. Oh oh. Sasa mimi haya maandiko ya mtu mkokoto yule kijana nimeyapata. Yani miyapata kisawa sawa. Lakini sisi, kama sisi, sisi ya tuna uroza kulifanya. Sawa wale wa kina mama wote, wa mtau wote, wamekaa wenyewe, wamelijadili, wanasema, cha kumfanya watatua wao. Sasa, kwa maana utakuta hawaja kuletea mashtaka, na kumshtaki, ni wala kuletea tu malalamiko. Sipo kuwelewa mzima nyama. Ila, mimi dhumuni la kukwete, niko wataka ulikusha. Bila bila la mwisho. Kama hawa kina mama, atakapo mshindwa, wakitule wako kulechea mashitaka. Nakaa, nalijadili, kama sheria, itatua kutuwa. Lakini tuangalia na mbele. Sawa. Kisa mbina. Uwe uangaike, utafuta pesa kulisha watoto. Uangaike, na kitu ambapo bado hujaletewa ama, nani mahalu. Lakini ni kweli, hapo hilo sala. Kwa sababu ule kijana mzoea, acha mkomishi. Mimi nitakuwa fundisho kwake. Siku nyingine atakuwa rufii. Sawa kabisa. Eh, unaosemaje? Tuachie si wenyake na mama. Tutakufanya na kijua sisi. Na mama wakiamua. Oh. Watakushadela. Wanaweza kumbariza kaka. Era ile. Na kanga zuroni. Eh. Ah. Kokotoa mizidi, mizidi, mizidi. Hiyo ndio utajua wewe sasa hivi. Mimi nilitetea lakini. Oh. Mimi nakwambia. Sikwali ulipo. Sawa. Mimi nafikiri hamna jida. Sawa. Ila nyumbani kwangu hapo umekuta hamna maji ya kunywa wala soda. Ah. Wenyewe wametoka. Mamia hapo ndio kwetu bana. Sawa. Kwangu tutoti muda wote kile nakula na basi. Asante na shukuru. Ufanya kukuletea. Sawa. Karibu sana. Kuna shoga yangu. Kukuita ni hapa. Kukuita. Mimi na shoga yangu. Ni kwamba kwa kitu kimewatoka. Sawa.
wewe na wewe kikokoto wako tumewakina, yani mimi mmenifika hapa. Watu wa Mbeya wa baba hivi hamwachi. Mnajifanya waandishi wa habari wa kujitegemea. Mnalipwa. Habari hapa mtaani kidogo tutachukua. Instagram na WhatsApp kama. Tumeajiri. Kwani jamani mimi kosa langu ajili ujui. Ujui. Akinya na wazi. Hizi tabia zote ambazo mnafanya, nadhani watu wanaangalia tu eh. Tumewachoka. Sasa hivi tumewachoka. Yaani ni heri uachane kabisa na ule kokoto uwe mwenyewe. Kwani wewe una katoro gani? Lakini si urafiki tu hamna kingine, mimi sijui chochote. Hey. Uweze kujua chochote. Kwa sababu wewe mwenyewe mpea mkubwa mzani. Wewe unafuata tatu utajua kama unafanya kosa. Sasa shoga yako kifupi, umtaa hatuwataki. Mtaama. Mtaama kwa upeke. Tena mtaama mtaki hamjataka. Tunakuja tunawafungia mtaa, tunawatoa nje vipo tunafukana makufuru. Mmezidi umbea. Ni akina nani tuogope mtaa mzima? Watu watujange usiku katawanyika. Kisa tunaogopa nyie mbele kutangaza mtaani. Inausi. Hata yusu shoga yangu. Tizo sio hilo. Tizo ati mniambie mimi ni yami. Mtaamaji kati mimi wangu tumepanga pale. Eh? Na swala la kikokoto miko yote ni rafiki yangu wa kawaida. Na sio kama sisi tumekuita hapa labda ukasema labda tumekushawishi. Hatuko. Akushawishi nani? Ya hapa ili tukuelezee kwa shoga yetu. Tumechoka na hizo tabia zenu. Aswa nimechoka. Mimi ndo sina la kuongeza hapo. Maana nilipo kukinai. Hey! Na kuona umechina kama samaki. Wewe unajitia mbaba hivi? Unaenda kuwa wapea wakubwa na mwanaume. Wambea mtaani mmetushinda. Kidogo tu mmefunga mtaa. Kidogo mmeharibu hali ya hewa. Kidogo nakwambia jua limezima. Nini cha mna? Cha mna nini? Tunaomba muhame. Muhame mtaani mkubwa wetu. Basi jamani sikilizeni. Swala la kuhama hilo litakuwa liwezekani. Mimi nitakachokifanya, mimi, na kikokoto. Nitaacha urafiki kwa sababu mimi nikiongea siri zangu na kikokoto, anapeleka nje. Na hakuna mtu yote ambaye anamwambia siri. Mimi paka nimegombana na kakaangu kwa sababu kikokoto. Lakini kwa sababu mnayoongea mimi nayaona, nitakachokifanya nitaacha urafiki naye ili niwepo mtaani kwangu mimi napapenda, maana naishi vizuri na watu. Unaelewa? Ah, kidogo naanza kuelewa. Naelewa, elewa. Sasa basi. Umshauri na huyo shoga yako huyo. Kwamba shoga yangu mtaani hapa hawakutaki. Mawili. Uwache umbea uishi kwa amani au uhame. Utafute mtaa wa kusimulia amani. Sasa mimi nimeelewa nitaenda kumwambia hicho. Hapo tutaelewana. Taarifu kabisa. Basi sasa jamani naenda sokoni. Sawa. Kweli. Shughuli yangu nimekuja. Hivyo naona hata maji siyajui. Alivyofanya kikokoto sina hata mdai. Sipiti mitaani shoga kikokoto. Mbea mwenze kikokoto. Sijui nani mwenze kikokoto. Shughuli yangu ni hapa na kama mavi yananuka. Endelea sijui nisemeje. Kaniaibisha. Tena kaniaibisha. Ili mmoja wako nipate ushauri shoga yangu sina tena la ziada. Kwani shemtunguzi? Shoga yangu tunataka kumchunguza. Kwa sababu kama naongea na yeye, siri zangu mimi na zambia kwa nini zitoe nje. Inakuja hiyo. Ndio shoga yenyewe ulivyo. Sina kwa vipi. Huo kikokoto mwenyewe mimi nilikuwa nimeshibana na hivyo. Lakini umbea wake ndio usonye mimi na yeye tukufanye tukagombana. Muulize labda. Shoga yangu. Mbona uliambiwa kwa nini usisikilize huko? Nilikuwa najua shoga yangu. Sasa wewe yalokuta hayo madogo, niulize mimi. Nakwambia nimeenda kwa kuazima wiki kwa Neema, nakwambia kaenda kusangaza kumtaani. Nimeambia kwa nini umenua 30? Kwa 30 shoga yangu imenipoza, kaniazisha kweupe yule sina mnaye mimi. Shoga yangu pole. Sina kwambia shoga yangu tisa kwa ndaka tufanye nini? Sina hamu walivyonifanya. Nikwambie. Nikokotoa kama mtaa wetu kwa ajili ya hiyo tabia yake. Kilichobaki sasa hivi asutwe tena ili kama yeye ajitie nguri. Sasa sisi magwiji ame tena mtaa. Na mimi mtaa. Hilo neno umeliongea shoga yangu. Tufanye tena tumfungie na madera kabisa. Niweleza mimi. Uliyofanya unaona mazuri? Eh? Wewe kufanya mambo kama hayo. Nilikubeba, nilikupokea kwa mikono yote miwili. Wewe kunifanyia vitu ambavyo havieleweki. Leo sijakujua ndio ulivyo wewe. Oh. Shoga yangu, naomba unapokuwa unaongea na mimi kwanza kuwa mpole. Kila kitu weka bayana ili na mimi nijue haya kosa langu lipi. Maana shoga yangu nilikubeba, nilikupokea tena nilikuweka mgongoni. Eh? Kila kitu nilikuwa nakufanyia utakofanywa nini wewe? Eh?
eh? Ulikuja. Naomba ushoga, tuwe mashoga ni kukubalia. Aya, kina utofanya uembea kitu gani? Mana sipumu ushoga laki kukoto. Nikiana kushoga kiko. Paka dada kufuzwa mtaa, kisa wewe. Eh? Bea wewe. Shoga yangu. Josti. Tena samaane, kama ni tusi, umentuka na bongi ya tusi. Mimi nani? Mbea, tena mnafiki. Koo. Shoga yangu, tena tafadhali. Tena usijoka nita mimi mtoto mwanamke mwenzio mbea. Tena naomba unisikilize kwa masikio yako yote mawili. Unitizame kwa macho yako yote mawili, sawa? Sikilize, mimi sio mbea shoga yangu. Woi juu. Eh? Hapa mtaani kote umeshaharibu. Au utakuharibu vitu vingine kusaidie. Karibu sunura sabuse mimi. Kama mimi ningekuwa mbea, kile siku ile tunatoka kwenye kitchen party ulichokuja geto kwangu, wewe mimi nimeelewa, mimi sijui siwezi kwenda kulala kwa shangazi mume wangu, nimwambia nenda kulala kwa shangazi. Mimi sijui nini mume wangu atanifukuza, nimeelewa. Umekuja kulala geto kwangu, nilichokufanya mbona sijatangaza? Nimekuheshimu shoga yangu, nimekustiri kwa pua nikashindwa kukumbua. Mtoto wewe. Haya, haya mambo yako da sio nikipata na gari na stories hapa. Hicho nilichokufanya nimetangaza. Umefanya nini? Eh? Yanaingilia nini na stories hapa? Huo ndio umbea wenyewe, wewe mbea tena mnafiki. Sasa shoga yangu ngoja nikwambie, ukumbuke, huko kijiji kingine waliamia nini? Kuja hapo kamuunguruge mimi. Nimeonekana mbaya kila mtu. Eh, shoga koto, shoga koto, shoga yangu punguze. Mambo mengine hayaeleweki. Shoga yangu, naomba unisikilize tena, unisikilize kwa makini. Kikokoto ndo kilaka hata mwizi wa kufama. Upo, upo nyonyo, upo titi. Nisikilize tena kwa ufundi na ufasaha kabisa. Kama kusema kutangaza, hili sasa mama ndo linatoka jikoni jipya la moto moto mama. Shoga yangu, nitalitangaza mpaka utajua hiki nini. Huyo mume wako dakika mbili tu mbona atalipata kwa sasa hivi. Picha zako ninazo. Na hapa nakupa kwa lala. Utake ndo hivyo, usitake ndo hivyo shoga yangu. Sasa shoga yangu, mimi nimekuja hapa kiasi. Tuache hiyo vipi shoga yangu? Nakupa kwa lala. Tatizo liko wapi? Usinitizame hapa kama unaangalia sura ya mwisho maiti. Unanielewa vizuri? Mimi ni mtu ambaye niko hai kabisa. Lakini sio hivyo. Nisikize nikwambie, lakini sio kwa mazungumzo haya. Hayo mengine mume wangu atakile ajue. Kama wewe umeamua kutangaza, tangaza mengine lakini sio hayo shoga yangu. Hayo mambo ya aibu. Mama tumeyafanya mimi na wewe. Haya kwa mume wangu ataka kafikie nini? Eh, kama mengine aliyatangaza jatoshika na kutangaza na hili. Acha umbewe ni mtoto wa kiume. Bado kumisha kaa katoka ulipo. Sikilize shoga yangu, usijifanye kungu. Kama wewe ukijifanya kungu shoga yangu, mimi ndio nyakanga. Unanielewa vipi? Upo? Upo mama? Mimi ndio nyakanga mwenyewe na natakiwa nipate nafasi shoga yangu. Mimi sio mtu wa kuchezea. Huu ni moto, usioge petroli ukataka kuvuta sigara mama utalifuka. Nisikize nikwambie. Usijifanye mimi nimekaa kimya ukaja na kuogopa. Huko bagwe, uanze sistemi na chongia mimi na wewe hatuna ushoga. Nisikoroje wewe mbechumi wala sukari, sawa? Samani shoga yangu. Na mambo yako yamalize mwenyewe. Wewe ukaa kwanza hapa shoga yangu. Samani usije kaniambia mimi babu, sijakuzalia mamako wala sijakuzalia babako mimi. Umeelewa vizuri? Nakupa pwem kwa lala shoga yangu. Upo? Nisikilize tena kwa makini kabisa, ukitoka hapo ukaukijua. Hivyo visilisili vyako vidogo vidogo vikubwa vikubwa vinini vinini. Mimi yote ninazo. Nitakuanika kama mpunga. Upo? Sasa nishakupa pwem kwa lala. Nenda baba. Niaone, niasikie mpaka kwa mume wangu. Kwa mume wako tu. Mbona kwa mdogo karibu? Hadi kwa bibi yako aliyekuwa kaburini huko shoga yangu. Mbona hizi story atazijua? Ukisikia kikokotoe kile kidogo ndio mimi shoga yangu. Ndio hivyo shoga yangu, sio kwa kuepa lala. Ulifanya ishimbendua vikalio vyako vidogo kapi tu kwa mama chali. Muone kwanza. Tena zile picha zako shoga yangu tulizopiga zile zote naenda kuziweka kwenye profile picture. Tena uzishobokee kama picha bwanako unataka iweko kwenye profile picture. Kama kuna umuhimu wa kuweka picha bwanako kwenye profile picture, Mwalimu Nyerere angepiga picha na Maria Nyerere akaweka kwenye bookshelf 10. Muone kwanza viguu vile kama luguru. Wenzako wote walitana hapo wakapasuka. Wewe kanitwe babu, mimi nimekuzalia bibi yako. Wewe mweuni. Kama ukipiga hatua mimi napiga msamba. Kuli kwa lala kama kawaida. Ndugu yangu. Yaani hivyo ninavyoona hivi. Kwa ajili yako. Ya kwangu mimi. Basi tule nyumbani, sio tusimamaje hapa mabalani jamani. Haina haja. Je, mimi mke wa mtu? Basi. Ndio nimeshakuona bidi nikukabidhi mke wako wewe. Kikokotoa sawa sawa shoga yako wewe. Kikokotoa amekukataa sema uje na nguvu. Kuna picha hizi hapa hizo. Sogea huko uone kidogo.
anapokuzalilisha, anapokuumbua kwenye mitandao ya kijamii. Yaani kwa sonji. Umeona vizuri? Nakubadilishia. Subiri, kuwa hapo hapo kwanza. Tapeli hapo. Hebe tena hapo, naona si wapuuzi, yaani umekuwa mpole ghafla. Unaona? Ya tatu hiyo hapo. Sio unaangalia, sio vipi. Sasa sikiliza. Kuna hiyo ya mwisho ambayo mmelala kitandani wewe na yeye. Ngoja kuambia kitu. Tutaonana baadaye. Sawa. Leo unaondoka? Leo unaniacha? Hey mama wewe. Amekuumbua. Pole sana. Usije mkanilizisha hadi mimi. Ila mimi nakupa tu ukweli. Yule sio shoga wa kumwamini yule. Yule mwenzako yule, yani afadhali hata uje ulichukue mimi niwe mdhamini wako kuliko yule. Ni kwepo. Wewe. Yaani mimi mimi nashangaa mmekaka. Hiki kijitu kitokololo kinasumbua kweli. Yaani wakamini vipi? Mimi nimeacha kazi zangu kwa sababu namtafuta yeye. Mimi kaja cha demu wangu au kama kabisa kitu kama hivi hapa. Sikize kwa vipi. Kadu bwana kadogo kadogo. Ili kadogo kadogo. Hata kajai kwenye mkono. Tunakashindwaje? Tunakafinya vipi? Alafu sikoshi hata mimi wakati nakuja maskani huko mtaani kote wote wanamsumbua. Kusema kweli hapa mtaani watu wanasema kwa sasa hivi washamchoka. Mimi sikupiti. Asisi binafsi. Mimi mwenyewe nimeshamchoka sana. Yaani nimemchoka ile kupitiliza. Mpaka nifikie hatua sisi tumempigia Kigoma. Mashadele lako na mpasha machupu. Yaani kila kitu usitikima. Sikiliza Kigoma. Bwana sikiliza. Ah, tulia. Yule. Yule pale ni kumgechagecha. Ni kumgechagecha. Kumgechagecha. Babu. Sikia. Mimi nitakuwa nikombele nawaambia. Yaani nitamtafuta juu chini. Gizani na yaani mchana kwa upe. Kwanza patikane. Hicho kwa nini unafanya hivyo? Ndio unafanya hivyo. Hicho baki ni hicho. Watu kwa pigo mafuruguje. Lengo ndio kwa matumbele sasa. Afu nachukua ngoma na kutia kwenye maji hapa ni mtu msipati. Ile basi. Sasa sikiani. Baka nakuwa lengo ile ile. Hiyo ndio msikie babu. Hiyo boy na kiti tano za maibiza. Basi na hivi mwanangu wa nuke mabibi. Katika kitu mmoja kwetu leo. Sasa baada ya kuchelewesha. Mimi wallahi nachelewesha. Jambo lingine. Shoga yangu ni maana kuona nimewaita paka lukaa hivi amenifika hapa. Hivi nyewe mnamwonaje kikokoto jinsi alivyo? Kanifanyia vituko hata amnae sina. Wewe useme la kufanya vituko. Yaani mimi hapa, unajua kanifika hapa. Ukisikia nyongo ya mtando hivi. Mimi ndo nimemchoka kabisa na washangae ninyi hapa. Sio wewe uliye mchoka peke yako. Kila mtu hapa anachoka. Hamna anayependezwa na mambo yake. Yaani mimi nawashangaa nyinyi kiukweli. Nini amjachoshwa na kikokotoo kama mimi alivyonichosha. Unajua amenichosha eh? Yaani mimi ndo kanitoka kabisa kabisa kabisa. Alichonifanyia. Sasa kuhalisia shoga yangu. Nakufanya shoga yangu. Imani niliasikia juu juu shoga yangu. Bibi nikumika kombe kwa haramu apite. Wewe mbona kimya? Au unafurahia? Sasa mimi bali ni watu wa ofisi kwa maana. Ndio mimi na shoga. Ana huo kikokoto sikuwi. Kwa hana hato sikuwi. Mina mwita Asha. Alikuja kwangu. Kukumu siku upili. Nili mtuambio. Chini ya jagusa. Yani nina mkwambia. Kila kitaka kukwada msimamisha. Na nina kumizoea. Ana nizoea. Ana anzaji. Kwa madiyangu. Kwa maki mwisa kukumumzia mwisa. Kutoa maana alivyonifanyia mimi Mungu mwenyewe anajua. Kwa hiyo naombeni. Maana yake hata nikializa kwa hiyo kwangu na nyenye kama sema kwa kila alikungomesha. Si kwa kitu kwa kile. Maana kwa hiyo naomba nitoe watu angalie hitimisho inakuaje. Mimi nina wazo. Mimi mtao wa pili na shujaa. Shukwa na yule alikuwa anakaa kule. Walimfungia mtaa wala kama yule ndo hata kijiko hajabeba aliama. Ndio kaja huku. Kwa wajinga hizi. Hiyo jinga huko kwa shule yangu. Kwa wajinga hao na sie au wajinga hao mtaa. Mimi mwenyewe mjinga kwa sababu mimi si ndio nilikuta. Hawaje nikuta. Wewe kati chumbani uko unamkaribisha usiku. Mimi naona watu tunapiga tu domo. Na iandike hadi kwenye dawa. Subscribe. Hapo mimi. Ah. Ndio kikokoto naona kitakuwa kijiwe. Cha kusaidia gani? Yaani moja maana hiyo ndani ya inbox.
Yeah,
Thank you.